Upanzi wa mahindi ni kazi ngumu na wadudu hufanya kazi hii kuwa ngumu zaidi. Wadudu wanaweza vamia na kuharibu mahindi yako na kuadhiri lishe na gharama ya familia yako. Wadudu wanaoharibu shamba sana sana huwa wadudu wanaotoboa shina. Mojawapo ni Kailo Patelas, ambapo hujulikana kama nondo anayetoboa shina. Video hii itakuonyesha jinsi ya kulinda shamba lako kutokana na wadudu, kama wadudu wanaotoboa shina. Mfumo wa push-pull, kushinikiza na kuvuta, ni njia mbadala kuendeleza ratiba kamilishi ya usimamizi wa wadudu. Tuanze kuongelea jinsi wadudu wanaotoboa shina wanaweza kuharibu mmea wako wa mahindi. Wadudu wanaotoboa shina hutaga mayai meupe chini ya majani ya mahindi. Iwapo utaona mayai haya kwenye mmea wako, kuna uwezekano mmea wako umevamiwa. Mayai ya wadudu hawa huchukua muda wa siku 4 ama 8 kutaga. Mayai yanapotagwa hutoa mabuu na hula majani ya mahali walipotagiwa. Mabuu hawa huwa weupe hadi rangi ya njano. Huwa na kichwa chenye rangi ya kahawia na tepe 4 za zambarau kwenye mwili wake. Baada ya kula majani, mabuu huenda kwenye shina la mmea na hukula ndani ya mmea mpaka kuharibu mmea huo. Baada ya wiki 2 ama 4 za kula, mabuu hubadili mfumo ndani ya shina. Baada ya siku 5 ama 12, mabuu hujitokeza kama wadudu waliokomaa na wakubwa. Wadudu hawa hufanya kazi sana usiku na hupumzika mchana. Ni nondo wadogo wenye mabawa yenye rangi ya manjano na kahawia. Ili kuzuia mahindi yako kushambuliwa na wadudu wanaotoboa shina, unaweza kutumia mbinu ya push-pull, kushinikiza na kuvuta. Mbinu hii haitumii dawa zozote za kuwaua wadudu ambazo ni ghali na hatari kwako na wale wadudu wazuri wanaokula wadudu wanaoharibu mimea. Kwa sababu dawa za kuua wadudu hazitumiki, njia ya push-pull inaingiana na biokontroli inayoruhusu vimelea kama nyiga kuishi na kuwavamia wadudu wanaotoboa shina. Unaweza panda mimea maalum kando ya mahindi ili kuwaondoa nondo. Mimea hii inaweza kusaidia kudhibiti magugu na unaweza kuvuna na kulisha mifugo wako. Kujaribu mbinu hii, unaweza anza kupanda mahindi yako kwa safu, angalau futi 2 ama sentimita 75 kati ya safu zako. Katikati ya safu, unaweza kupanda mmea wa desmodium. Mmea huu hutoa kemikali ambazo wadudu wanaotoboa shina hawapendi. Nondo huondolewa kwa kusukumwa nje ya mahindi. Kando ya mahindi yako, unaweza kupanda nyasi aina ya Napier ama Brachiaria. Nyasi hizi huweza kuwavuta nondo nje na mbali na mahindi. Badala ya kutaga mayai kwenye mmea wako wa mahindi, nondo watataka kutaga mayai kwenye nyasi. Mabuu huagua na kuanza kukula nyasi, lakini hufa baada ya muda mchache. Tunaweza ongelea mfumo huu wa kudhibiti wadudu tena. Kwa kupanda mmea wa desmodium katikati ya safu za shamba lako la mahindi, utawafukuza wadudu wanaotoboa shina mbali na mmea wako. Kwa kupanda nyasi aina ya Napier na Brachiaria kwenye shamba lako, utaweza kusukuma nondo mbali na shamba lako na kuua chembechembe zozote za watoto wao. Desmodium na nyasi za Napier zinaweza kuvunwa na kulisha mifugo yako na hata kuuza. Kwa ujumla, desmodium huweza kusaidia kudhibiti magugu kama vile kiduha cha kunde. Mwisho, kuna aina mpya za desmodium na Napier ambazo ni nzuri kwa hali ya hewa na hutumia maji kiasi ambayo huhifadhi maji zaidi kwa mahindi yako. Kwa ufupi, njia hii ni rahisi na huleta suluhu kwa haraka kwa wadudu wanaotoboa shina bila hata ya kununua dawa zozote za kuua wadudu. Jaribu mfumo huu wa push-pull kwa mahindi yako kama wadudu wanaotoboa shina ni shida katika eneo lako. Unaweza okoa mmea wako kutokana na athari nyingi na kutoa mazao mengi kila wakati. Hii inamaanisha chakula kingi, pesa nyingi kwako na familia yako.